Caku cuma ini sina ila namu ya ke Yesu sina we mawa kutosha tangi zangu kuziosha. Kesho ni siku ya imbada, hapa ni kujiandaa, kujipanga kama bishop niweze, kama bishop niweze kutafuta neno, neno ambalo itahubiria kondoo za Mungu. Yes, karibu. Asante. Karibu kijana. Asante. Habari ya masiku? Mzuri sana pastor. Karibu kijana wangu. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Keti. Karibu. Asante pastor. Habari ya nyumbani? Tuko salama tunashukuru. Habari ya vijana wenzako? Unajua wewe ni chama ni wa yule. Tuko salama lakini hapo. Wewe. Wewe hii nywele yako ulisema utanyoa? Ukae kama mimi. Angalia vile niko mimi. Pastor, hiyo yako. Unaona sasa ukijua pande hii unajua unapaswa ku, eh? Lakini nafaa kutambua sisi ni wasanii pastor. Wasanii. Chama ni wa yule. Anyway, mimi niko hapa. Asante pastor. Kwanza nikikunywa maji hapa kujiandaa kwa ajili ya kesho ni siku ya ibada. Nilikuwa najaribu kutengeneza kitu hapa nione kama kesho tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo karibu tu endelee. Hii maji tu ndio tunakunywa leo. Asante. Yes. Niambie kijana wangu. Kiona ukikuja masaa haya uko na jambo. Sasa pastor. Yes. Niko na shida. Mhm. Leo tumekaa hapa kanisani. Yes. Njani nimekuwa ni mimi mtu mkubwa. Mhm. So mimi nimeona nikwambie ukweli kama mchungaji. Mhm. Uweze kunisaidia. Niambie, mimi ni baba yenu pia wa kiroho na kila kitu. Yeah, usema ukweli. Yes. Mimi nimekuwa nikikatia msichana ama nikitaka msichana wa kuishi na yeye. Unataka kuoa? Nataka kuoa. Yes. Lakini nimekuwa shida, wanaenda wakiniacha. Yaani hata mimi mwenyewe sijui nifanye nini. Sijui mimi sura yangu mbaya ama pesa ni ya kuna manini. Kila kitu niko nayo lakini demu sipati. Sasa mimi nashindwa, sijui. Leo ndio nimefikia nikasema nikuje kukuambia uone vile utanisaidia. Hezi, umekuwa ukitafuta mke na upati? Sipati. Unakutana na msichana, unakaa katika hali ya uhusiano, urafiki, anakuacha baadaye. Inaisha. Hiyo inaitwa roho ya kutokubalika. Sema roho ya kutokubalika. Roho ya kutokubalika. Nitakuombea maana niko na shughuli na Mungu atatenda. Utanisaidia kushika hii, kusongesha hapa mbele kidogo. Alafu utanisaidia kupiga magoti hapa. Unapiga magoti hapo tu. Hiyo ndio madhabahu yangu wakati ambao niko hapa. Kijana, na utainua mikono juu tafadhali. Mikono mmoja ama utainua mikono yote mbili juu? Na mikono yote mbili juu. Na nitaweza kukuombea na kwa imani utaweza kupata mke, sawa sawa? Ingawa vijana wa siku hizi hata kama mnaombewa nyinyi mambo mmeifanya kama wasichana ni kama sivyo, ni kuambia nini, mchezo tu, lakini najua si mchezo uko nayo. Ukiona ukifika hapo uko serious na kuoa, sawa sawa? Pata msichana utunze, ukae na yeye, usichune chune kama mahembe, hoja kama maembe na chumvi, unaelewa ile tabia ya watu eh? Sawa sawa. Hakuna kuoja before tufanye harusi. Sawa sawa. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba wakati huu, maana wewe ni Mungu. Tumekuja mbele zako kwa ajili ya huyu kijana Lameka. Kijana ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi yako. Amekuja hapa na hitaji la kupata mke. Baba, nikubali kumwombea wakati huu. Aendapo kutoka hapa sasa apate mke. Amekuwa anapata mwanamke anamwacha. Amekuwa na roho ya kutokumbalika. Roho ya kutokumbalika inatoka wapi? Tunakataa hiyo roho ya kutokumbalika. Kuanzia leo hii pendeka, kumbalika, pata mke na uweze kuoa. Sema amen. Amen. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema mimi Lameka. Mimi Lameka nikitoka hapa. Hapa nitapata mwanamke. Nitapata mwanamke na akuwe bibi yangu. Sasa hivi.
Na kuwe bibi yangu. Kuwe bibi yangu. Tuoane. Tuoane. Tuishi. Tuishi. Tukae. Tukae. Na tubarikiwe. Na tubarikiwe. Nikumbali Mungu. Nikubali Mungu. Sikia maombi yangu. Sikia maombi yangu. Nimelia sana. Nimelia sana. Lakini sasa nimenyamaza. Lakini sasa nimenyamaza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeomba na atakuamini. Nimeomba atakuamini. Amen. Asante sasa sana kijana. Simama. Pumzika sasa. Sana kwa kuja. Mungu atafungua njia. Utapata mke na ukipata mke utunze. Sawa sawa. Nipigia simu pastor. Akokupigia simu ni sawa lakini najua hautangoja wakupigie simu. Utaenda ukawatafute. Alafu tusiwe tumeomba ukae kwa nyumba uwapoje. Unaenda kwa shamba kulima. Ndio uweze kufuna. Sawa sawa. Hai, thank you. Asante pastor. Utaenda salama? Wacha nibaki nizaje kushika hii turudishe hapa. Ndio mimi nimekuwa sawa sawa. Utaenda vizuri? Maliza maji. Haya siku njema. Nawe pia pastor. Tutaonana. Thank you. Asante. Bye. Kesho kabisa. Asante pastor.